We are adding toxicity and stupidity here. You can't come here to ask the backlash question and then you expect it to answer me, answer you. Even it's the public the court, complaining. I'm asking you a question. It's public complaining. I public fund and don't give accountability. That's what I'm complaining. Okay. Okay. I'm complaining because the money you collect from the for the project that Joki ilitosa kujenga nyumba mzuri. Why you bora umjengee kanisa? That's what I mean. Calm down. Calm down. Ukitaka kujenga msikiti enda ujenge. Wacha nikuulize swali moja. Relax. Wacha nikuulize swali moja. Niko na swali mbili kwako. First one. Is the public complaining? The public complaining asking for accountability, Utoi. And then when you want when you have to support someone, why pesa come to your account? You don't have to explain anything. Is public complaining? Public is complaining when they keep asking for accountability. Is the if the public is complaining, can you bring the public here so that they can ask me question? Kwa sababu hakuna mahali ambapo umechanga anything, so bring the public here. But public was wako hapa. Now, usiniambie wako hapa. Mali safi, we are building a platform where we don't build people down, where we don't bring people down. We stay with positivity and the right thing. Stop being stupid. Let us act with the things. You are not coming to my life to abuse me. Usini abuse. Siyako abuse, hata siyako abuse. Hata siyako abuse. Na siwezi ku abuse. Being stupid. Guys, come out. Do you have something to say? Because MC Chris, me what I say, what generally talk about kwa hii story yako ya nini? People walichanga pesa ya kutosa their good house. Do you know the nyumba ya mabati is not something, it's not something it has stayed for long. What I ask MC Chris, I ask you, why do you believe siku sema umekula pesa? Mbona umebilia nyumba? Mbona ujenge nyumba yetosana kanisa? Is the mpesa ulipata imetosana nyumba kidogo, is it enough for that? Malisafi sikiza. If you have anyone who is complaining, I want to give you a point of doubt. Umpandishe hapa kwa sababu wewe hauna. Akipanda hapa aniulize maswali in the next 1 minute. Akikosa, don't discuss about that issue again kwa sababu sijapata pesa yako. Na sijapata pesa yote kutoka kwa public, nimepata pesa kutoka kwa platform yangu ambao tumejenga. But even people from your platform is a public. No. Let me teach you something. Maybe you don't have any of this idea. Next time you're serving tea or you're serving an issue, bring evidence. Then you'll be so legit. Are we together? Stop discussing people an issue without complaints and without evidence. Are we together, bro? Let me tell you, there's a mimi nikisema nyumba imetosana na kanisa, there's a evidence umejenga kanisa leo. That's true. Okay. Kuna evidence pia, okay. Umejenga kanisa. Kwani hii which evidence you guys wanataka tena? Who is forcing you to be a Christian? You can be a Muslim. You don't invite you to a church. The question niliuliza MC Chris, pesa ilija ukisabu ile mabati yote iko kwa kuta na iko kwa juu imetoza kujenga small matafari house jenga. Why do you pesa jenga na saidi ajenga MC Chris kwa nini hatujenge mtu mmoja ara saidi tunaongea MC mmoja I know tunajengea watu sita MC Chris I know kujenga usisikie sijui hiyo mabati umetumia pale imetoza kujenga nyumba ya matafari kidogo. That's a permanent solution. Ushaijenga. Mbona ujenge mtu ya mbaya umetosana na kanisa na it's not a permanent? Okay. Okay. Ushaijenga. Mimi hata sahi tunaongea na wewe najenga. Nakuuliza ushaijenga. Hata sahi najenga. Sahi unaniona hivi sahi najenga. Sawa. Ita watu wako mjengee mtu wako. The last question up for you. The last question. Tafuta mtu mumjengee msikiti. Ama mujenge anything you want. So, mimi I'm not inviting you. I don't know why you take this personal. MC. MC. Watch out. No. Let me talk about this. MC. Let me talk about this. Whoever is complaining, akuje kwako akuambie. So I want to ask you. People is asking accountability. Can I ask you? You pay accountability ya hii pesa? Itaki to rush. Isi ni wanaume. Are you a woman? You are not. Am I a woman? I'm not.
Listen. We are not. I'm a man, but you see, apparently, skiers do nini. Me or Jane, siku na evidence, siku ataku ingilia you story. Kwenye unataka kusikia skiza, ukinitaja hivi, mimi sichezangi na account yangu, ama product yangu, ama brand yangu. Nikuulize swali Mari Safi. Early this year. Ulinipigia simu ukiwa kwenye biashara. Nikakupa 10,000 ukanitumia na nikakuregeshia. Ukaniuliza. Sikuja hapa kunipin down because I asked you umejenga kanisa. So we used to nilikuwa ba 10,000 nikiwa ushago na nilikuregeshea pesa. So why are you bringing that mambo ya 10,000 na nini imetokea wapi? Mali Safi, let me ask you. I'm talking. Ulinipigia simu ukaniambia kuna hata mtu ameandika we are complaining joke amefanya nini? Sawa, mpandisha hapa juu. Mpandisha hapa juu. Mali Safi nakuuliza swali. Wakati ulikuwa kwenye keshali, ulinipigia simu ukaniambia Chris you're my friend. Ni ukweli ama ni uongo? We are friends. Obvious. Nisaidie na 10,000 nimekwama. Ni ukweli ama ni uongo? Niko. Nikakutumia. Nilikutumia masiku kutumia. Ulituma with immediate effect, yeah. Thank you. Hata sikumaliza 10 minutes. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Ulinirudishia after 2 months. Ni ukweli ama ni uongo? After some weeks. 2 months. Niko na evidence. Nilikuregeshia, si ndio? Uzuri ulinirudishia after 2 months. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli niregesha. MC Chris. Uliniona TikTok nikiambia watu ati Mali Safi amenitisha hii mchangie. 10K. Ati? Bro, haukuwa nayo. Ndio maana uliniitisha hata kama ni one bob. Nilikupatia masiku kupatia? Ulipea, so shida iko wapi hapo kwa hii story? Ulinirudishia ama uko nirudishia? Niliregesha. So, I want you to get this. Every time anybody can be in a problem, kesho, naweza kupigia simu ni kuambia Mali Safi, nataka 50,000. Uniambia Chris, niko na 5, tafuta 45. So, just because I'm good to others, it does not mean when I'm good to others, you feel bad, you judge me, you talk trash, you speculate, and you speak stupid things. It is so wrong. Bro, I respect you. What? Like, about you. I'm talking, bro. No, you can't command me. Atuko kwa chote. Mimi siku command, siena kuongelesha. So wacha niongea, bro. Chris, okay. Wacha kuulize maswali. Wacha kuulize. Si wacha nimaliza niulize maswali. So Mujia, is that Chris want to pin me on things which I don't? Mujia, I am not pinning you. This is your platform. Let me talk and then you ask me questions. Okay. Now, leo unaweza kuwa kwa shida. Kesho unaweza kuwa kwa shida. Umenielewa, bro? Na kama unaweza nisaidia leo, hata mimi naweza kusaidia kesho. Yeah. I'm using that as an example. I'm not pinning you down. I'm just trying to let you know that the way I have come for Njoki is the same way I came for you and I can came for anyone else. I have never met Menasi. I have met you. I have never met Collins. I've met Nyako. I've never met Henry. I've met Lady Jacqueline. And we come to everybody's life at any point of life. When you address issues, make sure, kama nimekosea, call me out. Na uniambie, Chris, hapa umefanya makosa. Lakini ukuwe na evidence, uniambie hii, tungefanya hivi, badala ya hivi. Mali Safi ukikosea, nitakuja nikuambie, Chris, Mali Safi ni aje, hapa tungefanya, ungefanya hivi. Lady Jacqueline ama Nyako ama Menasi, akikosea, tutamwambia ni aje, haukustahili kufanya hivi, ungefanya hivi. I'm just trying to bring a point where we have a family, where we stay with the truth,
And when the evil comes out, we speak it out without defending who is the person. That is what I'm speaking about. It is not about views. It is not about who is with you. It is about the right thing done or the wrong thing done. You are not getting my point. Wewe marisavu umekuja baka kwangu, nimekupikia, umekula. Chekesha. Niko kula. Ulikuwa nafikiri hiyo jinsi niliomba. Wakati ulikuja kwangu na nani? Na hebu niza anani, anaitwa nani aswa? Hatukukula huku pika. Hata chakula, hata ulisema ndio unaenda kufanya shopping ya. Shopping kwanza ulikuwa ulisema iko kwa buda tuko na. Hebu kitu nilikuja kwangu kusema shopping iko kwa buda. Hatukuona shopping ya mejuice kwa buda. Sasa juu ulikunywa juice, ulifikia nilikojoa hiyo juice. Sasa ukasema ulinipikia na tukukunda, tukukula baada ya kunipika. That is the African language. Mimi haukunipikia jameni, nilikuja na mali safi. Mali safi. Mali safi, I respect you. Uliita nyumba ya Njoki kanisa. Mama ya Njoki ni mwenda wazimu. Shosho ya Njoki ni mgonjwa. Njoki amekuwa Lebanon. Hawajaiona kitu kama hiyo. Nataka tu niambie makosa yangu ni gani? Na mimi sio mimi niko responsible. Okay, I think Chris, you didn't get my point because we total deal on this point by the way. Mimi what I say, nilisema pesa ya mabati, if you go to that record very well. Pesa ya mabati imejenga chini na juu, imetosha. You know nyumba ya mabati is not a permanent building. It's not a permanent solution. Nyumba ya mabati is not something. It's very delicate. Mtu kukupua kuingia ndani is very rahisi. So what I say, MC Chris, ile pesa ulinunua ile mabati ya ukuta na mabati ya juu. Because ile nyumba ni kubwa, imetosana na kanisa. Sikusema umejenga kanisa. Nimesema nyumba ulijenga imetosana na kanisa. So nilikuwa nimesema hivi, hiyo pesa yote ungechukua tu kwa nyumba ya matafari kadogo ingetosha. That's what I mean. Okay, can I enlighten in you? Kidogo tu. Nimekuambia hii nyumba niko na watu sita. Siwezi jenga kitu inaitwa single room. Secondly, wakati nilikuwa najenga hiyo nyumba, sikujenga peke yangu. Tulijenga na watu wa platform yangu. Tulikaa wenye walichanga. Tukakaa chini, tukafanya hesabu ya mawe na tukafanya hesabu ya mabati. Tukasema hivi, mawe ni expensive. Tutajenga nyumba ya mabati, lakini tutaichukua na mawe. So, whatever you are discussing here, it was discussed on my platform kwa watu ambao walichanga. Sio mimi, ni watu wangu. So, when you are addressing me, you are addressing people ambao walichanga and they decided to do that on my platform. Thank you. So that's what I mean. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha. I think ulinipata vibaya. Kama nilikukosea pole because hiyo ndio nilimaanisha. Mbona why do you have to jenga big ngolebiangle? Why do you have to jenga big build house when hiyo pesa umetumia imetosha kujenga apartment house, small permanent house? Wewe tafuta mtu wako umjengee hiyo ya mawe. Mimi nimejengea watu watatu. I mean, so umekuja ku explain story guys. Umejengea watu watatu TikTok. Tafuta mtu wako umjengee ya mawe. Umjengea gorofa. Sasa leo kuja tutakusupport. Umejua umekuja story ngine leo uko na nini? Usijam bro, usijam. No, sijam. Nasema hivi kama nimejengea mtu nyumba ya mawe ya mabati. Yeye atafute mtu amujengea ya mabati aya gorofa sita and we will not judge that. Actually, I will come and support him the way I've supported him before. I will come. Kwa Mike Malisafi. Okay. So Malisafi na feel umemkosea. Why don't you apologize to move on? So already I should apologize. There's something I want to say, please. Uh-huh. Yeah. So number one, guys, I think Malisafi inafaa aelewe kenye kinaumiza MC sana. MC Chris alijitolea. Huyu yeah. Msichana alikuwa amekwama huko Uarabuni. MC akachukua hii familia, akaona msichana akishafika Kenya, MC literally took it upon himself
to make sure this family had a roof over their head. Not many people on TikTok are like this gentleman right here. They are very rare. Very few MC Chris's hapa kwa TikTok. Wewe yako ulipeleka wapi? Mali something goja kidogo, nimalize uelewe. Unaona? Asa akishafanya kazi mzuri hivyo mali safi. Wewe tena unaenda una criticize. Si poa. Mali safi kwa wewe skiza. Ngojea, hold on. Wewe, kuna kitu inaitwaga, wacha nikwambie Lady Jacqueline. Kwa pesa ya umma kuna kitu inaitwaga oversize. Are you getting me? Any pesa ya umma. Wait, Lady Jacqueline. Any pesa ya umma kuna kitu inaitwaga oversize. Lazima tuambie umefanya nini na hiyo pesa. Oversize. Niseme, mali safi, wacha niseme hivi. Wakati mtu amefanya kitu hapa kwa TikTok, unafaa kuwa ready for criticisms. Watu watauliza maswali. Na sisi hatupendi maswali. MC Mali Safi alikuwa anauliza maswali. I don't think he was being malicious or anything. Alikuwa anauliza tu, hey, hiyo pesa ni mingi, ungejenga nyumba kidogo ya mawe. I don't think he was. Yeah, maybe from... language ilitumia kujenga kanisa. Maybe it didn't sound bad. Hiyo naye pole. Lakini hiyo pesa ulijenga nayo. That being sarcastic. When he said kanisa, hakuwa anamaanisha ati kanisa. I don't think lakini menasi tutumie tu akili menasi kidogo tu menasi tuseme hata sisi wote watu 5000 hatuna akili niulize swali ni nyumba gani yenye unajenga ya 3 bedroom unaichukua na mawe umemaliza unaeka fence unajenga choo unajenga bafu unajenga chicken a kitchen una fence, unalipa reba ya 5,000 Kenya shillings. Tuseme tu hatuna akili. MC Chris, si anasitu na jenga. Goja, Mali Safi wewe ngoja kwanza. Wewe kwanza nikiongea unyamaze. Wewe. Ukitafuta banki zako, mimi usikuje kunipima haya hewa. Ukitaka kunidrop, unidrop. Umenisikiza, bro. Ukitaka kunidrop, unidrop. Kuna naambia umechizi. Mali Safi, please. Watch out. Wait, Mali Safi, please. MC. So why did you command? What are you command? Bro. Come on, bro. Mali Safi. Mali Safi. MC, we have... Mali Safi, skiza. Mali Safi, ni kuambia. We are having a conversation. See, I kuna ni command. Ni una kuambia, unisikize, ama uni drop. Kwa sababu ukiongea na kusikiza. It is your platform. And I respect that. Tumelewana? As we are speaking right now, yeah, as we are speaking right wengi, now. Githaiga wako hapa want to talk. Listen. Uyo Githaiga mwenye una mention hapa, niya mepeana nguo za ya shushu ya Njoki na mama ya Njoki. So utulie tu. Ujapeana anything, you are still talking. Let me talk to you. Ukitaka kuniambia ni nyamaza, nitanyamaza. Nimefence hiyo nyumba, nimefence hiyo land yote. Nimejenga nyumba ya 3 bedroom. Hiyo nyumba ya 3 bedroom nimepiga walls, nimepiga cardboard, nimepiga kitu inaitwa ceiling, nimeweka tiles. Are we together? Hiyo nyumba yenyewe tumeweka viti, tumeweka TV, tumeweka kila kitu. Tumeweka steamer inakuja. Tumeka maji inakuja. Everything on that house. Iyo nyumba nyo naongelelea. Tumejenga jikoni. Iyo jikoni. Ikona kila kitu utensils. Mpia. Tumejenga choo. Tumejenga bafu. Kila kitu. We have done everything. Iyo 5,000 naongea. I'm not going to mention about amounts. I'm not going to mention about what people have given. Because the people who have given, they belong to my platform. Not but contability is muhimu. Can I talk, Mali Safi? Can I talk? Okay. The people who have done all this, they are people who trust and believe in my platform. And that the people to answer the questions you are asking and the people who should answer question me the questions you are giving, they are not complaining on my platform without calling you, without calling anyone else.
but calling people who believe in what I do. If anyone have a questions about anything that I'm doing, they should question me. Lakini kama ujafanya kitu kwa hiyo nyumba ya Joki, shame on you and keep silent and keep on fucking yourself. Any question? Nani ana question tu tuendelee kwa ingine? Mambo plan daiga unja kwa guys. Ah Henry mambo. Any question? Mambo Henry. Patia kidaiga ndio aniambia ananipatia 15,000. Mimi sina simu. Nimeona budoi huku nikapanda. Yaje bro. Umeona swali nimeona Henry nikapanda mbio. Henry acha tu nikapanda. Kuna pesa hapa kidaiga acha wewe. Kwani kidaiga unanipenda hivyo? Wewe nasikianga jina Henry na amuka. Nimepanda mbio. Yenye endeleeni tu ninasikia. Unajua. I'm happy. At least unaamka uamshi. Usiamshe, amka. Henry gari, ubasako inafanya kazi. Hii wacha maneno sasa. Wewe endeleeni na kwa. Nasikia ulionekana ukitoka kwa gym. Kwa gym hata nimetoka huko sasa hii tuno nimeingia kwa nyumba nimechoka. Haya tu kuna Nyako hapa nyako mambo. Nyako anasema kidogo. Acha nimalize ndio nishuke. Acha nimalize. Kidogo tu MC Chris kidogo tu. Kidogo tu Henry. Sijapatana na MC Chris. Moja Henry, wewe ni kuchangia. Ndio nataka kuongelelea na nataka kusema. Kidogo tu. Acha nimalize ndio kuchangia okay. Wao. Tulia. Hata sijai kuona. Msaidia mtu tazidi kutangaza swali. Kwani ni vibaya? Kwa si nyinyi mnatangazanga ujinga. Kwani si nyinyi mnatangazanga ujinga? Mkitangaza ujinga. Mkasema amekuja amekupa pesa. MC Chris hakuna pesa. Sawa. Tulia Henry, nataka kusema hivi. Mkiongea ujinga watu wanawasupport. Mtu akiongea ukweli unamwambia yeye nyamaza. Unajijustify. What is enough? There is nothing enough with stupidity and mediocrity. Now listen, Malisafi. Nataka. Hiyo nyumba ya Joki inafungua next week on Sunday. Utanipeleka? Munipige sikuje. Hapana, siwezi kupiga. Siwezi ni gari ya mali safi, yani pay lift. Mali safi yeah. Mimi unanibeba tukenda Nakuru. Unajua mimi siwezi kupiga. Kesho nitakubeba. Mali safi. Unajua kesho unanisaidia, siwezi kupiga. Utakuja? Kama umeni invite mimi nitakuja, no problem. Sawa, naweza kuomba kitu kwa watu 5.6. Huyu Menasi amenipea fridge ya Njoki. Si yangu, mimi niko na fridge ya Njoki. Huyu Gidhaiga amenipea nguo za mama yake na shosho yake. Lady Jacqueline hajanipea kitu, najua atanipea. Yako hajanipea kitu, najua atanipea. Na hiyo mdomo yake yote yule Lady Jacqueline, eh? Tulia. Usiongeleshe watu vibaya. Wewe nakuomba tu, unaweza nipea meza ya 10,000 ya sitting room na watu wako. Ufungue tu live, sikiza. Ufungue tu live uambie ni aje. Leo nataka kununua meza ya Njoki ya 10,000 mchange. Ununue meza, tuchukue meza tupeleke. Sasa bunu munitumie hiyo 10,000 sai. Mimi nakuuliza, will you support me? Niweke meza. I can support 10,000 hata mimi mwenyewe na can support mimi mwenyewe. Thank you so much. Yeah, so, hiyo meza anataka meza ya pesa ngapi? 10,000. Inaitwa coffee table. So guys, gari yangu inataka coffee table kweli. Ni unatumia unaenda kununua mtu ananunua yenyewe. Tutanunua Nakuru. Unanitumia tu tunaenda tunanunua na wewe ukiwa kwa live. Haya sawa, hiyo nimesikia. Hata tunaweza nini hata more than that. Hiyo umeomba ni. Thank you so much bro. God bless you. Yeah, so MC Chris, kabla hujashuka, unataka nini tena? Coffee table nini tena hujapata? Nataka unipee. Before nikuambie Kenya nataka, kuna kitu nataka mjue. Umaskini inakuwaga na mashetani. Tuelewane tu hivyo. Na sisi wote tunajua hivyo.
kuna mashetani ambayo inapigana na umaskini. Huyu Njoki tangu nianze kumjengea ndio kumekuwa na a lot of issues. Umaskini inakuwa mbaya sana na kumekuwa na issues nyingi sana. Nataka Lady Jackie. Unasema aje ehe? Lady Jackie. Hiyo nyumba nje, hiyo nyumba. Chris, kuna mtu ananipigia hapa nataka kuongelesha. Sawa, sawa. Kidogo tu Lady Jackie, nataka kuongelesha. Unasema aje? Mwambie aje kuingia kwa DM za watu, za madem za watu. Na kuinvite kwake. Hiyo tabia mbaya ya kibedu. Nani amefanya? Hatukusikii poa kwanza we. Ati anasema nini? Wewe mpikrisi. Amefanya nini? Uyo, that is an idiot. That is an idiot. I think ni nikajinga. Very true, ati, very true. Ngojea kidogo. Malisafi, juu umesikia amesema aje? Ati anasema sijui unatokoza bibi yake una invite kwako. Wasichane na wasichana wa watu. Kwani mnajifanya mjasikia? Amesema tu washane na wasichana wa watu. Unasema aje? Kama ni bibi yake, kama ni bibi yake anaitwa nani? Eh? Wewe mfikiri mwambie aje kusungia madio za madio hapa. Eh? Wewe ulienda kufanya nini kwa DM ya demu yako? Umesema unapata MC Cred ya radio tongoza demu yako. Ulienda kufanya nini kwa DM ya demu yako? Mtu afungie ubaza yake. Eh? Wewe Elisa bibi yako aje kutongoza wanaume wa TikTok maisha una maisha. Mbona kama ni mbona ni muongeleshe? Muulize kama bibi yako. Msi wachana na yeye tu. Amekata. Bibi yake yako na mungu. Wewe bro. Muambie nitamuongea bibi yake, aunti yake, mtu wake wa kazi. Ni mtu wako hapa. Kazini yake. Nikusomee namba yake. Nawaoga wote. Mtapata kaswede. So wait. Oja, let me go back. Let me go back. Achana huyo. Wachana eh, let me go back. Lady Jacqueline. MC Goja. Yes, MC. Yes. I'm back. I'm focused. Inje nitapiga. Inje nataka kupiga rangi ya mwisho. Inje napiga rangi ya mwisho. Si utanipea rangi ya mwisho? Yeah, rangi ya mwisho nitakupatia MC. Sawa. Now, before you drop, najua uko karibu ku drop. Naende mahali atakaa. Unajua huyu jamaa anaitwa Mali Safi. Ni rafiki yangu. Hata juu anasema nini. Kwa hivyo, don't take him too seriously. Okay? You're a good guy. You're doing a good job. And we love you, MC Chris. And you're so handsome. So, just keep doing what you're doing. Nani ako na layo na... Handsome. Malisafi wanga anaongea tu vitu. Nani ako layo na pe, MC Chris. Amelia sana leo mazi. Nilikuwa nataka nyakoa nipe layo na meshuka. Au, ako hapa. Aki si mtu ampatia MC... Aki si mgift MC Chris apike hata 20 kwa rasu. Nyako ako na layo nkweli za hii. He's a guy. He has his heart on his lakini sleeve. Lakini MC Chris, by the way, there's something you talk about here. Hii mambo ya bullying imefika kwa family. Mazi is not nice. I don't know why people wamefika hapo. Do you know mimi mambo ya bullying ya family mimi sijaingilia because I don't want to talk about it. Eh? Hiyo poa. Why family? Why you guys? I love me wao family. Nimeona tu wa banka. Ukiona Roy ni bangi tu. Ukiona Jakoya ni bangi tu. Those people wanasema even ni mabangi tu wajielewi. Okay, guys. Hey, Malisafi, kutoka kwa ule jamaa wenyu. Kwa watu wote nimesaidia. Ushaniona na drama? Tuongee tu kweli. Si nimesaidia watu wengi. Jamaa yetu mgani? Unajua mimi nilijuana na wewe juu ya ule jamaa alikuwa anaitwaje? Ule jamaa mwenye Baba Monda. I beg to interject. Baba Monda, eh. Yeah. I beg to interject, Henry. Kidogo tu Henry. Si unakumbuka tulijuliana mambo ya Baba Monda? Yeah. Lakini kweli ampati Henry hata microphone yawa. Kutoka 30 minutes ago. Henry anaomba microphone. Aki mko fair, mali safi. Fairness ni moja naongea dakika 5. Give na mimi wa ni give. Unajua shida ni that's my sister. My brother. My brother. My brother. Shida ni Kenya tunaongelelea imuhusu. Ni atulie tu. Acha tusikie Kenya. Henry ongea. Okay, I respect Chris. Ongea. Back to Chris, the microphone. Kwa mbe ya unajabu. Ongea bro. Guys,
I have a lot to say, like Chris, I'm here to defend you, like, you know, ulisha ito majina. Let me recognize, let me recognize appearance of Dana Rose. Dana Rose, Dana Rose. Asa unaribu hii meeting jamani Malisa. Unaribu meeting mnani. Ebu nitoe tu kama if you want to address Madana Rose just nitoe. Nimesema nimerecognize nimemwona Dana Rose hapa. Si mnasema nimrecognize. Unapenda violence za kijinga bwana. Sio violence, wewe ni Jacqueline. Nimetumia gift lazima appreciate ya wa. Yaani jina mnataka kutapika. Wacha endelee tu ame mention tu jina. Let him see Chris and Madam Nyako. I'll talk later. Malisafi. Sema Dani. Uni yule alipulisa kuma wakapelua kotini. So, Malisafi umbu wawe takataka hii. So, Malisafi, uko usalama? Niko poa. Yeah, I just wanted to add one thing kwa... MC Chris, first of all, we appreciate the fact that the family haikuwa na shelter. Now family haikuwa na shelter. So, no matter how much noise outside here, the most important thing is that the family has a shelter, full stop. Yeah. TikTok kila mchango itakuwa na maneno. Hakuna mchango utakaofanywa bila maneno. So, zoea hiyo maneno. Hii maneno ya accountability, it is most often on this platform. So, wewe usilie pale popote. Wewe, you know, the moment you listen to this negativity, you will get frustrated. In fact, you will stop doing all these things. So keep negativity away. Wewe piga shughuli zako. Hata yes, wakufurahisha kila mtu. Do your things, go your way. And thank you. Lakini tufanye hivi. Tuende tuendelee kufanya dhambi. Yesu atakukujia. Yesu atakujia wewe uko na dhambi. Aya. Tuko hapa na madam wetu sijui kama mtu akona Kalion the Kitling ani atumie MC Chris jamani please guys. Sio the Kitling please hata kama Big Lion guys, he's such a good guy. Imagine amesaidia hiyo familia now the Jacqueline kwani ulitaya baby Jacqueline kwani ulitaya tufanye hivyo. Yes, welcome Mnyako. Malisafi, mimi niko hapa, nimesikia ukisema hiyo cloud tunafanya si poa. So, you know, to be sincere, I am very hurt and very depressed and very down with whatever is happening online with my family. Hata niko shocked. And when you make fun of that being a cloud, makes me really, really sad. Instead of wewe usimame na mimi, useme, this thing is not okay. Unajua iki tu ilikuwa served kama chai. But a lot of people wanasema this is a cloud. Na who is nani anaches cloud? Ni mimi ama familia? So maybe because family... it is not funny. But me on my side... Hata jana nilisema, if this thing is real, nikasema Jacqueline is doing wrong. Miche nilisema jana. But people... Mutu, yani naeza sikizana na mtu tufanyia ni cloud mpaka nitukane hivyo vile ananitukana? No. It is very wrong. It is very wrong. And if you see saa hii, sina hata nyumba, what is their end game? What is their end game? Sasa wewe kusimama hapa kusema ati ni cloud, Malisafi, please. It's not right. People are taking advantage of my name and it is not right. Tipoa. Yes. Sasa, so ile, wait, let me ask you Nyako kusimu kweli. Ile ya Roy versus you ilikuwa content? Yangu na Roy ilikuwa content, because Diana amekuwa kwenye kusifu. Do you remember what Roy told
sister yake? Of course I do. What are the same thing? What do you feel? Yeah, but with me and Roy, Roy gained from the relationship. I helped Roy. Uh-huh. So in my situation with my brother, ananisaidia na nini kuanika mambo ya familia hapa. But the, na, even the dalilisha, wait. Uh-huh. Akinidalilisha, atagain nini? At the end of it all, what is the end game? So what do you think Jawajakoyo is doing? Are you anataka to gain something? Au, no, just tell me what he's doing. Do you mimi simuelewi? Yako. Yeah. Yes, sir. Poa. Neza sema kitu for only 1 minute. Na usikasirike. Yeah. Mimi nilisikiza hiyo live yako yote na understand where you're coming from. Yes. Lakini mali sikuelewa it's where you mentioned your parents. Because wazazi wako na watoto nyako. Ebu rudia vile umesema? Nasema mali sikuwa, si ati si vita, nasema tu ni opinion, napatiana opinion. Mm-hmm. Mali sikuelewa ni where you mentioned your parents. I felt like you came so hard for your parents. The man is, I did not mention my parents. I justified what my brother said. Okay. My brother was jumping from platform to platform, talking about our childhood, our family, our parents. I just justified what he said. But Nyako, do you think it's good to mention your parents? My parents said walikuwa malaya. Things like that is really hard. He didn't say that. It's my brother who said that. I also pray to interject. Henry, huyo nani anaongea? Hebu ongea. Henry sema. Yeah. Madam President, Nyako. Yes. Naomba tu nikuongeleshe. Nani? Yeah, talk, I'm here. Safi, nipe moderator for hii live peke tafadhali. Ongea, Henry. I feel like I have a burden. Yenye ilijilazimisha ikakuja kwangu. And it's not only me. Thank you so much, Malisafi, for the platform. Yeah. And for Madam Nyako, what I can say, it's people are texting, they're commenting like karma, and everything. Malisafi, huna moderator. Tafadhali nipe moderator. Better humanize the moderator. No. Menace, why are you not controlling the comments? Oh, okay. So let me get what away. Happened? Jacqueline, what's wrong with the comments? For as long as they're not abusive, I think everybody has a right of expression. It's how the comments are feeling. It's my credit. Kama hakuna matusi, wacha watu waongee. It is my credit, I beg to use it. Mbona ni Jacqueline ako busy na comment section, unasema nini? Sasa wewe elewi kizungu, weka hapo nini unyamaze. Wanasema ni karma, yes, ni karma. So what is their end game anyway? Hata kama ni karma, what is their end game? Madam Nyako, according to the... No, Henry, nyamaza, I didn't come here because of you. Just mute. I came here to talk to Malisafi. You are taking a million years to express yourself. Hata sijui Henry anataka kusema nina umempea nafasi. Nime mute. Thank you. Yes. So Nyako, by the way what the people think is karma, because me I normally be honest with people. Let me be honest of you. With you. How are you guys, you could have given me that credit to speak it out? No, I'm not. I don't want to. It has nothing to do with you anyway. Who's that? Oh. So, Nyako, what's happened is, any tunakupea tunafasi ungue,
when you come to Kenya, you take Roy. Roy was taking was talking shit about Sister Aki Dana Rose. Nimekuambia wacha kurudia swali moja mara 1 million. So I want to explain why people say it's karma. So what? What is the end game of all this? Hiyo ndio swali yangu. What is the end game? Yeah, that question has will ask you what the end game you gain with you and Roy. My end game was to pay for Roy whatever he wanted, and I did pay for it, and that was it. So you pay for Roy Kenya alikuwa anataka through abusing Dana Rose. So mimi ndio nilitukana Dana Rose. It is not the other way around. So the same wacheni Roy double standard. Mali Safi, wacheni double standard. Wacheni double standard. Stop double standard. Dana is very abusive on this platform. Nilimwabuse saa ngapi? Ulisikia vile Dana alitukana mamangu mpaka ndani ya kaburi? It is always about Diana being abused. So, Jacob, mimi, I don't want to, because I just want to be I beg to object. Diana's the loudest mouth, my platform. What are you trying to tell me? I'm saying, I just want to, we nonsense. Learn from what we learn bring from it experience. On. Eh? Talk about something you know, not double standard. Work. I'm not double standing. Unanitusi na mimi nimesema tu, wakati Dani alikuwa, wakati ulikuwa na Roy, you was abusing Dana. Now your brother, your real brother is abusing you. Una nini? That's the reason you come here to mimi ask me. Mimi nimekuja hapa kukuliza, umesema ni clout. Why would I chase clout with my brother anitukane? Hiyo ndio ilikuwa swali. I don't care if it is karma or it is whatever, it is not my problem. Umesema ni clout. Are you sure ni clout? I'm not sure because people do are the right that it's clouds. So mimi naweza chase clout kwa mambo kama hayo. No, I think Mali Safi, you see clout. That was too deep. You see clout. But Nyako, I think so, hii family Mali Safi, unajua kitu moja amtaki kusema ni our these two siblings were involve their parents. Yeah, no. Which is this is not right. You know, when you say these two siblings involved their parents, I really tried my best to protect hizi vitu zimetoka nje. I said my family is a no-go. I stand with my family. Gafla Binvu, the family was out there ranting left, right, center. Ningedu? Ningedu? So okay, Nyako, please, can you is there a way you can solve this issue from TikTok? Where's that after, bro? No, I cannot solve this issue. Really, I surprised. Let me tell you, me by the way, Nyako, me I surprised even the Churchill, someone niliona ukisaidia hapa kwa hii platform. Can umuja Churchill is trying to be katikati. Niliona ana play ana support huyu ana no, support. No, ajaribu kukua katikati. I don't even want him Anitete. I don't need him Anitete. So would you those are people I have been feeding. So I don't give a damn kama ananitete ama anitete. It's none of my business. Wajakoyo kuchukua sufuria ya kupika kwa nini kuchukia machoko sijifunza ilianza kuuza. Masufuria sijui manini. Hiyo maneno ilianzia kwa kuuza masufuria vitu za foundation and then nikachukua title deed yangu. Hiyo title deed ulishindanga umeuliza. Umepewa title deed. Show us the title deed. Hiyo title deed. I took it from him. And then the next, I blocked him. Alafu hizi fracas zikaanza. Wait. I cut him off. I cannot help somebody for the rest of my life. But, guys, this is what I cannot help. People, 5,000, I want to tell you something. Brothers and sisters is not responsible for your failure. When you reach 18 years, ufa utajitafute wewe mwenyewe. Stop blaming your sisters or brother for your failure. Everyone, ikifika 18 years, wanatafuta pesa. I don't know why someone akiwa na shida na sister yake yako nayo, ni kama watu wanalazimisha sister msaidia or brother msaidia. We are not, people are not responsible for your failure.
when you reach 15 18 years, you're supposed to tafutia. So Jaco used to help those family yake enyewe mlikuwa mnaona paka Nyako amevalisa chachi lako anajua atakupa, tuseme kweli, amevalisa chachi tikuwa na dunga amengara. Mimi siko umoja, waje nikwambie kwa family sometimes, kama unajua una cha kuongea unyamaze, mimi naona chachi lange nyamaze. Si ndio the manners? Yep. Yeah. Uwezi chukua bakuli ukule alafu kojoe. Alafu Nyako ni mjaluo. Sisi wajaluo ni wanaume ndio anajenga boma. Chachi na Jakoyo, umoja wanawake ni parapara mdomo. Chachi na Jakoyo wage, chachi na angetafuta Jakoyo fisika. Chachi si yako Nairobi hapa na Jakoyo. Bora tafuta na alafu anajifanya kuwa serious. Me by the way is so that blame Jack Chachi na nani? Na huu nani? Na huu wa Jakoyo. Wa Jakoyo makosa Jakoyo alifanya kubwa. Kuenda kwa MD ya Nyako. Ndio hapa ndio Nyako alikasirika. How can you even if you have a problem with me and you are my brother or you are my sister? Why do you have to go to my enemy to express ku join the enemy ku fight your sister? You are real blood. Come on. Is that make sense, the manners? Wewe. Hebu nikuulize Mali Safi. Mbona Henry yako hapa juu? Nice. Henry si anataka nini? Henry sema. Huyu Henry aliwahi kunifuata after tuko sane Nyako. You are crying because of karma. Karma. Nikampatia pesa, hiyo story ikaisha. Anataka nini hapa na hii story yangu ya familia? Wait. Nyako alikuwa na love. Anasema una cry kwa sababu ya karma. Wait. Yeye na utuoma. Akaniambia, unitutukana, hiyo ni karma. Last year, by the way. Last year. Huyu Henry anyway. Na utuoma. It is okay. Hey, ni karma. Kwanza mimi nilikuombea. Nikasema utateseka. Kwenda chini, kwenda huko mwizi. Mshukishe. Ni sawa. Mshukishe na watu. Mtoe. Nikiweke na kuniandikia nataka kujiua. Hende ujiue. Mimi ni mamako. Unaniandikia unataka kujiua. Aki bora the manes bora anamtoa. Mtoe. Zaindi alikuwa anataka kusema nini? Ati ananiandikia anataka kujiua. Mimi ni mamako. Alikuwa anataka kujiua. By the way, Nyako baby alikuwa anataka kukuomba msamaha. Alikuwa anataka nimfanyie mchango TikTok. Yep. Nikiwa Kenya. Wow. Thank you so much. Nyako anataka nini? Nyako amesema nilimwandikia alete message right now. Bring that message. And Nyako, you are going to suffer. You will suffer because of me and Ochoma. Otuoma, utasuffer. You are going to suffer. Henry, you will suffer. Henry Ngoja, what was your point? Mbona mmeleta Henry hapa? Hapa, no, Nyako amesema. Henry, ulikuja kuisoma Nyako, what was your point? Nyako amesema nilimtext, si ndio? Akasema nimemtext. Uliniambia unataka kujiua, nikakublock. Letter message. Bring it. Ulisema unataka kujiua Henry. Of course. Siku he gani said anataka kujiua. Mali Safi, siku gani? Nikiwa Kenya. When I was in Kenya. Letter. Okay, tuache hiyo. Henry unataka kusema aje? Letter. Nyako, I was here to forgive him. Ha, ni muombe tu, because whatever she's going through right now, I'm not even happy. Henry, I don't need you in my life. Kapiet. Umesema nilikuomba pesa za Pampers pole pole. I don't need you in my life. Ni sawa Nyako. Umesema I texted you. Bring yes, the you messages did. Here. Karma, yes, you did. Karma is hurting you. Nani? Mali Safi. Safaricom number zangu. No. Safaricom. Henry, hebu nyamaza. Mali Safi. Henry nyamaza, eh? Hapa no, Mali Safi listen. Amesema Amesema nilimtext, si ndio? Message iko wapi? Alete right now, akutumie. I'm waiting. So yes. Ulikuwa unataka kujinyonga lini? Nijinyonge
Nime fight for 6 years, bedridden. Nijionge because of Nyako. Aje. So, what do you want? Malisafi, okay, so, nilimtext. Listen. Malisafi, kidogo tu. I'm on your platform. Sorry to interject. Amesema, nilimtext. Message. Bring it over, baby girl. Letter. Ama uteseke milele. Hapana, kuteseka ni kila mtu atateseka, hata wewe unateseka sahi. So, Malisafi, very true, nateseka. By the way, Henry, Nyako amewahi kukusaidia. No, Lady Jacqueline, tulia, umetusiwa because of Nyako. Juu yangu. Lady Jacqueline, nyamaza. I move on very quickly. Sina time ya kushika maneno kwa roho. I have no time for that. Unless Nyako, Henry, what was your problem? Nyako, to my message. Mali nilikutext nikakwambia anyway. Message ninasema Nyako, to my message. Get the hell out of here. Move on. Tuma. Nyako, tuma message. Henry, ngoja. Henry, mmoja endo try kusikiza. Henry, before Nyako aseme about hiyo story ya message, ulikuwa na something ya kusay. What was it about? Unaona wewe dem. Unasema aje before Nyako aseme story ya message? Watu wana text Karima, which is okay. It's very very okay. So wewe pia ni Karima. Let her face the karma. Okay, so tuseme kweli Henry. Kwa hapa kuinsult Nyako. Henry, you was on this platform to insult Nyako. I wanted to pray for her. Nimrelease. Nimwachilie tu. Na pia leta hapa Rachel Tuoma amuombe. Prayers, get the hell out of here. I don't need your prayers. Rachel Tuoma na Tuoma. And uombe watu wakweli. Also bring Tuoma. Bring Tuoma to pray for you. Imagine, Madisafi, ebu mute this guy. Mbona unasema ni mute? Henry, umeongea. This guy was in my life last year na Rachel Otuoma. Tukaombana msamaha, what happened? Mpaka tukamchangia tena. I think it was around 10,000 tulimpatia na tukapatia Otuoma 10,000. Anataka nini tena? Huwa kuna msamaha inakuja mara mbili. Nyako, mimi nimemuuliza before useme hiyo mambo ya mse. Alikuwa sema aje? Mimi hata sijakuwa na ubaya. This guy followed me na tukasameheana. What does he want? Kama sio madam clout anatafuta, anataka nini? I'm not here for clout. Ningekuwa for clout. Okay. Nani? Henry, hebu sema, what do you want? Nothing, but sijakuwa na ubaya by the way, Malisafi. So ulikuja. I just wanted to talk. Before Nyako aseme, nimetaka kuongea kwa madam Nyako. I just wanted to talk to her. Whatever she's going through, I'm not really happy. I don't want to talk to you. Thank you. Hata kama I don't want to talk to you. Even if you don't want. Sitaki. Malisafi. Even if you don't want, Nyako. Leave me alone. Henry, 1 minute. Nyako anasema ali apologize. Akachanga muka move on. What else? Unataka afanye nini? What do you want? Sijakuwa na ubaya. Okay, mnamsikia president wenyu, mnamsikia? Mnamsikia? Henry, unataka aje? Malisafi, nyamaza, wacha Henry aongee. Tumpatie time aongee. Henry ongea, all the time is worse. Sijakuwa na ubaya na madam Nyako hata kidogo. Hata mniambie toka hapa. Malisafi, kuna kitu nimeingia hapa. Huyu mwenye anatumia akaunti yangu ni nani? Nasanga uli nani? Mwenye umepadisha. Umjui? Mimi si nipestuka tisi diyo mara nipepada. Mimi kwa fikiri ni wewe. Kasi mumu mwanfolo. Uyo siyo jogu mwanfolo. Apada. Si jidi dadi uyo. Bi hata jia mwangadi. Ebu mwanfolo guys. Wenye wawe mfolo mwanfolo. Daveka kautika yaku. Akiamu. Na memiuti ya menyamanza. Mimi jua ni wewe. Apada bisi yesi tufagesti.
hawa aki nyinyi. Na amenyamaza hapo kabisa mengi. Mimi nilijua ni wewe kabisa Geoffrey. Hapana, mimi ningekuwa nimeongea. Geoffrey, wewe unaonaje story ya karma? Aya. Ah, mimi siwezi ingilia vitu vya family. Eh. Mi wacha ni baki tu nikipiga hapa vitu sa family watasort family. That's nice. Yeah. Hii vitu wacha ni kuambie mali safi. Hawa watu wana kombrini hapa. Geoffrey. Hata wacha ni kuambie watu kitu wajui TikTok. Mm. TikTok hawa watu ndio wanafanya nyako ulipuka kuongea hizi vitu. Mm-hmm. Yeah. Sio nyako ulipuka anaweza lipuka mwenyewe aanze kugombana no. Ni hawa tu hawa akina Red J, akina Mwakio ndio wanamfanya analipuka. Anaongea vitu fanya polisa. Yeah. Wanamtumika content. Ukishamaliza mnipatie. Ah, mi uzuri nawaambia ukweli the menes. Mnipatie wana, mic after that. Kama hivi wanamtrigger, si ndio? Yeah, wanamtrigger mpaka na unapata anaanza kuchamba vitu asiyuko. Akina Mwakio ni watu wanatafuta magift, man roses, manini. Aya, unipe mic. Unaona hata Red J ile manyaka ametuma guest huko ucheke uchifanya kama ambie ni watu ukweli guys. Anachifanya bati, nyi munafanya huyo msichana, najua kitu anapitia bati, this going through a lot, hata mukiandika kalima. Awa watu wa TikTok ya awa, ndio wamemfanya kabisa, anaongea vitu yoyote hata juu. They are reducing at nothing. Ya, wanamuyusie, hiyo advantage hivyo. Nipe mic sasa, nipe mic sasa. Aina shida, mi nisha waambia. Thank you. Aya, ebu mute nionge. Sasa, Geoffrey, mimi niko kwa maisha yangu. Na upe zaka anaitwa SK. SK yuko hapa. Hebu send guest request. Mimi niko kwa maisha yako kama rafiki. Unaona hawa wenye wanasema good good good. Ya hivi. Okay, wacha nisitusiane. Hawa ndio wako hapa wana support Henry kwa sababu they all believe ya kwamba Nyako ako chini. Yaani mtangoja Nyako awe chini mpaka mnyanya zenyu. Actually mpaka muwe the same age kama nyanya zenyu. Lakini Lady J, let me say. You will no Menes, let me finish kindly. You will wait forever. Nyako does not need anything from any. Lady Jackie kidogo, Lady Jackie kidogo tu. Karma. She does not need anything. I have to say guys, who anaitwa SK please. Anataka afike 1000 followers. Mu follow tafadhali. Yani roho safi tu. Lady J wants. Where is SK? Imagine ni ni gift yangu kubwa ya wacha ni sema hivi 1000 unasema kazeka mbele yake hiyo asira yako ikakuzesha mbele yangu wewe kama asira. Lady J, mume trigger Nyako so bad hadi amekuja online. Thank you for your air out. Ame air out dirty laundry. I think as a friend ungekamu ungempigia umwambie hey stop talking about your parents. Miki tunaniuma kwa hii maneno yote ni family. Sisi mimi nimetrigger Nyako. Menes unaongea maneno gani? No, sisi wewe nasema watu. So Nyako unasema wewe ni best friend na wewe unamtrigger Nyako tuongee. Lady J ungemwambia. Where? Wapi? Can you give that to me? Wewe kusikiza kumwambia. Si Lady J. No, Menes anasema hivi. Lady J, Menes anasema hivi kwa sauti kubwa. Menes anasema nyinyi ni marafiki wa Nyako ambavyo mnajifanya tu hata kama mwingine anaingia kwa problem bado mnamjiita marafiki. You are not giving somebody the right, you are not taking them through the right direction. Sai mumereduce Nyako to a normal TikTok heckler. Lejari kidogo tunataka watu wamfollow huyo SK, nataka afike 1000. Mali safi acha niseme hivi, acha mali safi. Let me say this. Gedhaika goja acha niseme hivi. Let me say this for give me 1 minute. Sai mama yangu nikakaa chini ni learn my mom died because of HIV and AIDS. That woman went out there to support because she wanted to support me. Hakukua anaenda ku have sex, alikuwa anaenda kufanya maneno zake ndio mimi aweze kunilipia shule. It's so bad wakati mtu ana your statement ya kusema mama yangu and this, all this ilini hurt so much because wazazi wana hustle because of their kids. Aya. So Menes, let me help you there.
First of all, don't take Panadol for somebody's headache. That's what you're doing right now. Nyako is an open book. Her life is an open book. Hizo stories are HIV. Alituambia even before akuje TikTok. Alituambia kitambo uko Facebook. Unaelewa. So you are taking Panadol for somebody's headache. That is Nyako for you. No. Wacheni nimalize kwa sababu comment section kuna viroboto uko. Nipe mic tafadhali mali safi. Ona. So Nyako speaks her life story the way that she wants, and you cannot control that about Nyako. That is the way she is. She will always remain like that. And guess what? She will always win. Nyinyi hapa mtakuwa mnajaribu ku control Kenya anasema, and she will be going. She'll be prospering, going where so, she needs to okay, go. Okay, Lady Jacqueline, you are complaining Nyako is your friend. Why don't you advise her the way to go? Not the kind of advice unataka. You want to control her speech. Okay? There are people that you cannot control their speech. Hawezi control kitu wanasema. Hiyo ndio venye wako, and you have to respect that. Are you saying she's being reduced to nothing? Nyako anasema story yake openly. Nyako hana aibu. Bali safi. Kama wewe uko na aibu, usidhani ya kwamba Nyako ye mwenye ako na aibu. Mimi Nyako amenifundisha mengi. Hata mimi sikwizi. Sina aibu. Okay? Leave Nyako alone. Muacheni venye yuko. Nyinyi pambaneni na hali zenyu. Haku amewaomba msaidie mu advice. Nilikuwa nafikiria gani nani? Nilikuwa nafikiria ni chali. Kumbe ni dem. Dem ni pela ya mmoja na kuona kwa kirusa kama. Ndio. Ngani ni gifter? Ni anataka wood what? Huyu gifter ya Teresa Kali. Ready Jacqueline, wewe ni wa UK, wewe ni wa UK. Acha kujuacha mambo ya gifter, unafaa kuwa gifter wewe ni wa UK. Ah, si amesema ni dem na unisa kama ako single. You are excited na magifter na unakuwa excited. Wewe mali safi nilikuwa nasema hapa. Kuna maneno mnafikaga na mnakuwa I mean I don't like him mambo mnakuwa ya sugar coating. I will say one thing, mali safi, you have sisters, you have brothers. Yeah. We don't know them. Malisafi, you have somehow decided them not to come here. You cannot introduce your family on TikTok, and then when they come, and I'm saying this across the board, I've seen it with Kapunye and the rest and everybody, including Nyako. You brought us your family. When they have gone against you or there is a problem, it has... mena, socha kunisimamisha, please. You have talked at me. Miosha nioge kidogo. Wacha, you see, you are the one who is bringing your family to the TikTok, and then they go against you, and then now you have a whole trouble, and it is a whole TikTok trouble. Kitu ya pili ambao ni the most important, nilikuwa nataka kusema because of this, the case we are talking about, this Wajakoya brother. This Wajakoya brother, a lady one day came on TikTok. A very innocent lady who said she was being abused. She said, mimi napitia mateso na huyu kijana. The sister here stood up and defended the brother against the lady and made the lady look like she's the victim, the lady, the coward or something. So I feel so well that at least it is coming back. Ulificha fisi, amekuja kukukula. Uli defend brother ako akikalia mwanamke mwingine. Bas. Hapo hiyo fisi imekuuma. Sikia vile ule alisikia. So that next time we do not defend people who abuse people like women. Alafu kesho wanakuja ukificha fisi atakula mtoto wako. And that is the truth of the matter. And that is why people are saying karma. I want also to add on that karma case. Let us tukitandika kitanda, let us be ready to lay on it. I've never been with Nyako in any platform. But there is something I've always wanted to say. That Nyako will abuse you, but when she's abused, her people will say she's pushed to the end. When Nyako came to TikTok, she called people like MC Chris wezi wa michango. Sooner than we know, alikuanga anachangisha. Before that, alikuanga anaitisha accountability. She's the only woman, Malisafi, umefanya mbaka Chris hapa analia akijitetea mambo ya accountability. I've never seen you ask Nyako for accountability. Nobody has ever done that. There is something, ukitandika kitanda, ukitukana mtu, utatukanwa. Hawezi ingilia pesh ama mwingine kwa sababu ya kumpeleka kotini, na wewe kitu kidogo unasemanga, you are almost flying to Kenya to arrest Githaiga. You are almost starting
makesi na hawa na hawa na hawa. When you report no, I want to say something, Lady Jacqueline, let me speak. You're not also a spokesman. You wake up today, you say you are being reported. Direct to the story, to the point. And then tomorrow, you want to wake up and tell your people, go and report my brother, sijui pigeni wapi, the same way you tell people to report others, the same way they'll mobilize energies to report you. What is my point? Karma is a bitch. It comes back and it pays back. As it should. Tuache kushuka next, guys. I'm taking the mic. Nimemaliza Jenny Jacqueline. Chukua mic. Yeke, mnitwange hapo big screen after mimi. Nisikie raha. Na guys, mni follow. Thank you. Wewe unataka follow us out to discuss. Ngoja. So this is what I'm saying, Daiga. First of all, you have sounded as though you are defending the most toxic, the most pathetika, sijui kama nasema hivyo, hiyo ndio venye ati wanga nasema. Aya, so it's like you are defending the biggest bully, the woman who literally threatened her entire family with being arrested and being killed. You are sounding as though you are defending the behavior, the pathetic behavior of a woman called Diana Ross. Githaiga, usiwe bendera, ufuata upepo. Mimi sija defend Kapunyi. I can never defend Kapunyi anywhere. Stop shouting, speak. She's shouting. You are shouting. No, talk. I am don't put me and Diana Ross on one sentence. Githaiga, she's shouting. Nico, big screen. I am addressing the nation. Thank you. Nani? Aya, sasa wameni shrink kwa nini? Nani? Nani? Ebu Marisafi hata mimi. Nimekuwa shrunk. It is my time. Marisafi, can I speak? Okay. Wame mute hata mic yangu. Nani, webungo jeni, murareta webungo jeni kidogo. Nani alikuwa anaongea, si Lady Jacqueline? Lady Jacqueline amemaliza. Sijamaliza, I'm the one speaking. Why are you guys treating me like this? Okay. But Lady J anaongea kama mtu noise. Why do nyumba yake iko kwa ndima? Alafu love joke nani EM sema. Please reduce your volume. Lady J is talking. Ala. Colin. Let me just finish, my love. Let me just finish. Nani naenda kuongea? EM anataka kuongea. Yeah, Lady J. Hapana, namaliza alafu EM anaongea. Let us do things the right way. Andregeza Lady J. Lady J anataka kuongea sana. Haya, Lady J ongea. Thank you. Now, guys. So, this is the thing. Githaiga amekuja hapa akaongea venye, oh my God. Sijui nani alikuwa anafanya nini? Stories za 1900 zenye hata zieleweki. Githaiga una focus. Ukui bendera inafuata upepo. We were talking here about family whatever. Inaitwa nini? Family dad, uchafu ya familia yenye imeletwa kwa public. That is what you should have focused on. Uende sijui 19 sijui 44. Umejua Lady Jacqueline what Githaiga want to say? Ala, hizo zote ni water under the bridge zilisemekana a long time ago, tulisha sahau. Githaiga, the point of the matter is that you sounded, for the first time, you sounded like you are actually defending one person who has brought so much pain on this TikTok. Mutu mwenye inafaa awe, anafocus na kutafuta bro. Hii TikTok inafaa, bro is missing. Ukifika age mate ingine unatolewa kwa TikTok. What is Lady J saying? What is Lady J saying? Why is Diana Ross coming in? Why have I defended her? Diana Ross anatokea wapi? We are not talking about Diana Ross. We are talking, and I was giving example. Na hata kama ni familia, I can give her a real example. She was involved in bringing another family down, so she's being taken down. She was involved in taking another family down, so when hers is taken down, don't come crying like a baby. You are being served what you have been serving others. And when somebody's done the same thing she has been doing to others, let us clap the same way she claps when others are suffering.
Ala, kwani yeye ni move? The same question me I asked Nyako here. Nyako wakati Roy alikuwa anacharaza Dana Rose, nilinyako alisema kanyanga zingo. Roy kanyanga zingo. So saa hii ana kanyangwa zingo, sasa anaona kibali lazima anafika Tenson. Nani Marisafi, wacha niongee kidogo. Marisafi ongojea, hata mimi mute nilisema niongee. Ongojea, wacha niongee. Hata mimi wacha niongee tu dakika moja. Marisafi, mimi si kwangi kwa mtu, si unanijua? Mimi nakuanga tu anyway, anaweza mkanyaga. But si kanyage mtu for now. Kitu nasema ile time watu walikuwa nakula matunda na wao waongoje waki muti ikikauka, watu walifurahia kukula vizuri atukuweko. Watu mkisindikisa pesa kwa benki kusificha atukua. Sai mukiria mukipigana nichipata ati nimekuja my PA ameingia watu mulikula. Red J alisafiri nikaona Red J ameenda kukulima mitaro, sijui hiyo sure kama iliendelea. Nikaona hey, watu walisafiri leo hii mukiria watu walifurahia. Mimi nikashindwa watu nikashindwa jamani, sikuwa iona DJ akisafiri Facebook TikTok kidayo ilisaidia. Nikona DJ amekata ndege kurururururu amesoma Malisiti, nimefanya hii amechukua watu wamelima na majembe, walikuwa wanafurahia hiyo time. Sahii wameona mwenzao wao wamebaki kwa manyumba, umeona? Wamefanya mwenzao ameenda amejificha, amekaa tu hivi anapigana vita peke yake, wanaenda wanampuri kidogo hivi ndiye alipuke. Yeye amejikunja sasa pahali yako peke yake, anaangalia ikona, anaona kona ingine. Yaani unaona vile wachanja Red J akina Mwakyusa, hii ni wachanja, wanataka tu karayon, wanafanya huyu mwenzake. Mwenzake anajikunja vile nilikuwa najikunjanga Berlin. Guys, amufanyi poa. Kama mulisukura number mic please. Wacha Jofra malize. Unaona vile sabuti enjoy hiyo time. Ema japewa, Ema japewa. Mi wacha tu waonge piki, tunasema kama mulichi enjoy pamoja hiyo time. Guys, let me know. Malisafi, I'll be next. Please. Aya, sawa. Em will be next. Sawa, Em. Sawa. Jofra umemaliza? Amemaliza. Hebu weka Ema onge. Kwa sababu nataka ni inject mpaka iingie kwa bone marrow. Okay, okay. Malisafi, me, I'm here for the single parents. I'm here for wamama wenye wamenyanyaswa kwa TikTok, wenye na kwa blackmail na vinembe zao na matiti zao na kila kitu. I'm so proud of Lady J. I'm just here to tell kuambia Lady J Nyako na watu wote wenye wameambiwa sijui vitu zao ziko hapo nje zenye zinaanikwa ama vitu zenye wamefanya kwa TikTok zinaanikwa na familia yao. I'm here to say that F it, like fuck it. Hakuna vitu kama hizo zitaendelea. Nyako, kinembe yako imeisha. Like that's now. That's kinembe zilisa last year. Imeisha. Hata brother kwa kikuja hapa kisema kinembe hizo zimeisha. Mm-hmm. And Lady J, I'm here to just say thank you so much for supporting Nyako. I know you're one woman who actually is like me. Mwenye mtu wa kinyanyaswa, you're in. And you are there and gonna stand firm. And I'm so proud of you for that. Just stand firm for the single parents. Wait, Jofri iko ngapi hapa? Jofri ni huyu ni daiga. Okay, on sana. Yeah, wale wa mama wenye wanakuja kunyanyaswa kwa TikTok, sisi tunasema hata kama umetumba. Sasa ni drop kidogo tu. Yeah, hata kama umetumba. By the way, niko napanda kwa sababu ya Big Daddy. Big Daddy hajui chenye amefanya kwa TikTok, chenye amefanyia Nyako, anapanda kila mahali akisema nipandisheni, hajui hizo mambo zenye Nyako na tusiwa na
brother yake akiambwa kinembo long sleeve kinembo what big daddy hajui anasema to it's over it's done with but the brother is up here on TikTok akisema kinembo long sleeve long is long story sleeve. Ya EM story yake never zilikuwa ya last year bado iko kwa hii story sahi Nyako's brother is using that as a story anatumia Big Daddy does not have to be punished today because of it if I kuingishwa Big Daddy sahizi. Yeah, Big Daddy has not been punished because of it. It was too consensual. It was too consensual. Even the woman alikwanga ananyonga na bwana ya mtu. It's not like she was doing something right. Even the lady alikuwa ananyonga na bwana ya mtu. Big Daddy has not have to carry the blame until today. Hapana. Hata Big Daddy, hata the lady alikuwanga ananyonga na bwana ya mtu. If you think Big Daddy did wrong, are you also telling the lady? Because honestly, you cannot blame Big Daddy today. Gedaiga, the brother anakuja hapa kwa TikTok 2 days ago anamtusi throughout the night na the same. It was horrible. The brother, it was honest. She consented because she agreed. Because she agreed kunyonga na bwana ya mtu akakuwa recorded. If she never agreed kunyonga na bwana ya rafiki yake, hangekuwa recorded. She agreed kunyonga na watu wangapi wanarekodiwa? Na ni wangapi wanarekodiwa? Dhambi kifanyika irekodiwe, I applaud. Wewe, Gedaiga, ni watu wangapi wananyonga na mabwana za watu? Gedaiga, hapo alinyonga na bwana ya marafiki zake. Akarekodiwa ikekwa online. You want to blame the man? You want to blame the man? Lady Jacqueline, uende unyonge na bwana ya M. Akurekodu, kuja useme ati amekufanya vibaya. Apana. No. When we are let me say this. Let me say this. It's not just because Big Daddy kuamua anataka kuanika upuzi. Big Daddy kwanza Big Daddy alikuwa na type kwanza kwa nini yangu akiniambia tani kwa matizi za mali safi hata the DJ si alienda kadinyana na Don ni bwana mtu. Mimi Let me say something, Lady J, can you allow me to say something? Kunyonga na bwana wa mtu is not a big deal. It's happening every day. Right. It is every day. Yes. Kunyonga wanaume wengi wameolewa, mabibi wengi wameolewa wananyonga. Everybody is nyongering. You guys, you are missing the point. The point is panikwa happens every day. Alitaka kumleta Nyako chini. Big Daddy na kitu yake. Sorry, Big Daddy imetokea wapi? Hebu siniingililie tafadhali. Hebu siniingililie. Big Daddy na kitu yake kubwa amefanya familia ya focus. Na hiyo kinembe. Wewe na kutukana mkopo hata wewe hemu ulituma matiti focus please focus wewe na kutukana matiti hata wewe hemu ulituma matiti hata ni Big Daddy amekuwa mzuri atujiona matiti zako. TikTok women must be called out too. Mwinyinyi mnajua aluo chino the wives to Big Daddy mnamtumia matiti mnamtumia vinembe em. You must also be called out. Hata ulituma matiti kwa bwana yangu unakuja kumuingilia nini? Yeah, alituma matiti kwa Big Daddy. Why are you doing that? Somebody's husband. Alafu mtaki kuambiwa tumnaongea na kizungu na mapua. You don't want to be told tumnaongea na mapua. You want us to clean immorality. You want us to justify immorality. Nyako anatusiwa. Anika yote. Nyako anatusiwa na brother zake. So atutai eka ati iyo kitu ya kumunguza. Mbe tutai eka kani. Big Daddy amefanya Nyako atusiwa na brother yake mtoto. Kuna shida gani na Big Daddy? Because Sonia Big Daddy leza kitambo. Anatusi Nyako nembe. Big Daddy, you are never gonna be forgiven. Mimi nikiwa the first person, I'll never forgive you for that. Kwa sababu ya kufanya brother Nyako akuje kwa TikTok na atusi Nyako na the same. Love for M guys. Comment section, love for M.
Wamama mnyonge na mabwana zenu. Wamama mnyonge na mabwana zenu. Wamama mnyonge na mabwana zenu. Women stop going for other people's men. Nyongeni na mabwana zenu wamama. Wacheni ukahaba, wacheni kujustify ukahaba na mabwana za watu. Wamama mnyonge na mabwana zenu. Nakwambia wazi leo mimi si rafiki yako. Reason being, juzi vile brother nyako amekuja katusi nyako na mambo za kinembe, sasa nimerealize vile umeharibia nyako maisha yake. Mimi si rafiki yako Big Daddy. Mimi sitai kwa rafiki yako Big Daddy. Chenye umefanyia nyako, Mungu ndio atakusamehea. Hata mimi siwezi kusamehea. And for that na mute. Umeharibia mwanamke maisha. Na mimi nimekudharau, kuchuki na kudharau for that. Thank you. Umefanya ndugu ya msichana akuje kwa TikTok atusi dadake na kinene kitu na ni Big Daddy alionyeshana kitabu hata tukasahau. Huyo ni brother yake amefanya hivyo, sio kitu vitu za last year. Mimi ndio nashindwa kwa nini anaweka tini huyu. You even think about the wives of Big Daddy. Do you know how the wives of Big Daddy felt when they saw the woman anayonga na bwana yao? Do you have a feeling of how the wives of Big Daddy felt? Which wives of Big Daddy? Which United States of America? Does America? Hey, guys. Truth watchdog. Who is truth watchdog? Yes, ni moja. Truth watchdog. Okay, you furnish for Mike. What's up? Sema. Mwache pia sisi tuonge. Wacha nijibu. Sasa Lady Jacqueline ameenda hapa. Nilikuwa nataka kumjibu na hypocrisy. Na huyo M pia nilikuwa nataka kuwajibu wote na their hypocrisy. Why are they dropping? Wako hapa. Yes, I want them here. Okay. Nisijaribu kwa drop. Yes, thank you. Lady Jacqueline, first question. Who asked me to drop your account and I refused? Oh, so you are taking me back to 1900? I don't care. Who asked me to drop your account and I refused? I will not participate in your silly questions. Next question. Thank you. So why should I ask the next one if you cannot answer the question? I'm asking you, where would you have found power to drop my account? Hata wewe unaanga unajigamba na you are just a nobody. No yapping. Question answered. No. What made you think you'd actually drop my account? I am asking you a question. Now, uko na stories ajaba from morning to evening. Unge drop aje account yangu wewe tu watch dog. You are a thief and a liar and you are here to defend thieves. I am not a thief. I'm not a liar. You are just a jealous man who is pinning his number daily, trying to look for coins. But doesn't mean you are intelligent. You can fool a few people. But mama, listen. We are brighter. We are smarter. We are fresh. We are younger than you. You defend stupidity. You defend morality. In the name of you know what? You know nothing. You are a thief, and you should be condemned for your stealing behaviors. So, who asked you to drop your account? Lady Jane is criminal. Sorry, truth watchdog. Yes, she's a criminal. I'm a police couldn't report for stealing. So, Lady Jane is thugs. If I am a thug, truth watchdog, and a thief. A woman with no integrity, a woman with truth no discipline. Truth watchdog, why have you not gone to the police? Which police station? I'm asking you a question you can't answer. Why have you not reported me for stealing? Nyinyi ndio meseki nyako, mnajifanya mabeshte wa nyako sahi. Shame on you. Atujifanyi, sisi ni mabeshte zake. Liar. Hawa, Malisafi. Malisafi. Yes. Unaona huyu mama huyu? Don't make this one a friend. She's a tick. Huyu ni kama kupe. Anakuuma kikunona kitandanya. Anakusupport. Ya nani? Kapunye. That is why you are here, because you are smelling kapunye's kuma. That is why you're here. You see, she cannot address me respectfully. She can only you think we don't know that you're smelling. Lady Jacqueline, wachana na mambo ya Nairobi. Kapunye is kofia. Enda ukaoshe kapunye matako. You see, she can only insult me. At her age, a 50-year-old woman with no respect, with no mouth control, she can utter anything shamelessly. Kwenda uko. I wasn't addressed kama mtoto wake. I wasn't addressed kama mature person. Kazi ni matusi. Hakuna, you came here and you asked
me a stupid question because you're stupid. You, it's not and then stupid. You called me a thief. Why have you not gone to the police if I'm a thief? Who asked me to drop your account? Stop insulting me. Why have you not gone to the police if I'm a thief? No. Where were truth watchdog? Malisafi unajua kwani hawezi jibu? If a crime was committed, why did you not report it to the police? Control mic. I'm talking to you. Truth watchdog akona right ya kuongea, wacha ongee. Hata kipata uliza ni Jacqueline swali, wacha ongee. Mali safi, niweke moderator, nitawafunza adabu. Nyinyi moderator wangu na wewe ndio pia wangu. You cannot even give each other a chance to talk. You should argue like mature people. Why are you acting like kids? When are we ever gonna grow up? I think watu wakifika menopause wanaanza. Sophie anaongea anaambia ana you talk over him. Nimeja akiongea unaongea over him. Huyu why can't we just get some tutakufenya wewe. Unasema Gideja mutiwa sasa mnataka kuongea nyi wote. Haya. So what dog ogea? Mali safi. Eh. Asanteni kwa kunitetea. Wacha nikuambie. Mimi nitasema ukweli na wenye watanichukia ni sawa. Wenye mtanifollow tuendeni na ukweli. I am recording this truth watchdog. You make an accusation against me and I could have kukufinya. Wewe. Jacqueline, watch out truth watchdog. Okay. Where are we doing it again? Can you let him talk? Mbithe ni mekoka moderator, you can mute anyone. Aya. Guys, guys, this is what I want to say. I don't want to be things ni patikana kwa side yenye na support team. Let us give people chance. Tafadhalini. Lady Jacqueline, tulikupea chance. Hata mtu akianza kuongea na unasikia uko na point unataka kumtara. Please you have to wait. I have truth tema. Lazima ungoje. Mbona ni wewe unasema Lady Jacqueline hataki uongee? Yes, wacheni niwaambie sasa hapa nikuliko. Mali safi sio hata sikaki kitu watu wagaongee. Busikiza kabla hajachukua mic. Let's talk. No, okay, let's talk. Listen to me. Don't mute me. I'm not interrupting him. Jamani, what I'm saying is that it's not that I don't want him to talk. Look at comment section. Sasa I'm 48 years old. Even right now I'm on my period. Ninatukanwa menopause kwa comment section. Are we addressing periods or is it what doctor menopause kwa comment section? Hapana, ni Jacqueline. Unatuambia mambo sa menopause inatokea wapi na mambo ya kunyesha? Wacheni tusitoka kwa the point. Jamani, do watch the point. Wacha tutoka kwa the point. Wacha tutoka kwa the point. Yawa. Truth watchdog ongea. Sawa. Guys, let us mute. Let's kila mtu a mute. Talk. Yeah. Let us mute all of us. Wacheni aongee tafadhali. This is the thing, Mali Safi and the rest of the people. Nyako made a group. A group that was attacking Lady Jacqueline. Uh-huh. I was in that group. Uh-huh. And my mandate was one. I make sure that we drop account ya Lady Jacqueline. I resonated like mbona naenda ku drop account ya Lady Jacqueline. Iyo question ili make nyako akakasirika, she made me number one enemy. I went to Lady Jacqueline and I apologized. Mimi nikamwambia Lady Jacqueline, pole sana mazee, mimi ndio nimekuja hapa na maneno, sisi ndio tumefanya hizo vitu zote, mimi am apologizing on my behalf, I'm really sorry. Nikasema venye kulikuwa kuende, nyako akani make enemy. At that time